na mimi naungana na rais. Nakubaliana na rais kabisa. Sisi hatustahili kuchukua uwezi. Lakini nataka nimwambie rais huyu bila macho moja kwa moja. Kama unataka waizi wasichukuliwe na unamaanisha mtaki waizi wachukuliwe, nataka ushike data yako ambayo imeipa Wizara ya Afya imemaliza. Shika nyukati kwanza uweke ndani. Wakati nimewadi amechukua hatua ya kwanza peke yake jana kwamba anataka aje amwambie vile anafikiria anaweza kuwa rais. Hata alituambia watu wangoje Shikalakala, hakuja. Wakuje Kaenga, hakuja. Wakuje Malaba, hakuja. Alafu jioni anatuambia ati president yakuna anga siku ya Nairobi. Serikali zimeshi. Let me tell you. Let me tell you, Mwana Mluhya, I will not always be there. Leadership is not for the weak. Mudavadi, yule anaongea mambo yake, alikuwa ODM. Huyo Kalwane akamchukua akamtoa huko akuwe aran president. Kama bahati mbaya, huyo Musali hakupata nafasi. Huyo Kalwane alikuwa anatusi Raila sana. Akamtoa nani? Musali akasimama. Mwishowe mwaka wa 2017 nataka mkumbuke, huyo Kalwane amechukua tena Musali Wetangula akawarudisha kwa Raila. Raila ambaye alikuwa anatusi sana. Wakati wamekuwa kwa 2017, huyo Kalwane ametusi naibu wa rais. Ametusi, najimu mkumbuke nasikia.